tunashukuru ya kwamba mahakama mara ya kwanza walisema ya kwamba pesa hizi na hiyo sheria ya CDF ni si halali. Ndio wabunge wakaenda tena bungeni wakatunga sheria mpya, na sio sheria mpya, ni kubadilisha tu jina. Wakasema sasa National Government Constituency Development Fund, na ile ilikuwa inaitwa Constituency Development Fund, sasa ni kubadilisha tu jina, lakini pesa ni ile ile. Sisi hatupingi jina, tunapinga rasilimali hizo zije constituency za kufanya nini na zisimamiwe na nani, kwa sababu hizi ndio pesa ambazo zinatumika hata kwa kufanya campaign, na ndio watu wanang'ang'ania kuwa mbunge. Iwapo tutaondoa CDF, tutakuwa na what we call issue based politics. Mtu atakuja kuwa mbunge akijua kwamba anaenda kufanya kazi tatu: atawakilisha watu wake, atatunga sheria, na pia atafanya nini, ataangalia jinsi mamlaka ya rais inavyotumia rasilimali. Lakini kama kuna CDF pia, watu watakuja hapo, wanakuja kutekeleza miradi kutumia CDF. Ndio maana hadi sasa hivi kuna wabunge ambao hawajazungumza bungeni. Unashangaa wanafanya nini huko? Atatungaje sheria bila kuzungumza? Ataangalia jinsi mamlaka ya rais inatumia rasilimali vipi bila kuzungumza? Atawakilisha watu wake namna gani bila kuzungumza? Hazungumzi bungeni, lakini huku mashinani akirudi constituency anatumia rasilimali ya CDF. So tuondoe CDF ili mwenye anataka kuwa mbunge awe mtumishi wa wananchi, aende pale ya kwamba anataka kutumikia wananchi. Na hii tutahakikisha, tutaenda mahakamani. Mahakama tayari inaamua jambo hilo, na tunatarajia kwamba mahakama itaamua tu vile walivyoamua hapo awali ya kwamba CDF si halali. Na kama kutakuwa na maamuzi mengine, bado tutaendelea na mahakama. Kuna ngazi tofauti tofauti za mahakama hadi tufike mahakama kuu zaidi.